kiasi cha kwamba digestion ni stop. Nikisema hivyo nahisi
ya kwamba nilikuwa chochote ninachokula kinatoka kama kilivyo. Kama kilivyo, yaani nikifika chooni chochote nilichokiingiza kinatoka kama kilivyo. Nilifikia mahali hata nikiongea sauti yangu ilikuwa inaisha. Yaani ile sauti ya kutoka haipotei. Lakini nikamwambia Mungu, kama umeona wakati wangu wa kutumika umeisha basi, lakini kama unaona bado ninayo nafasi, ninaomba uniponye mara moja nisiteseke. Nilishangaa tu mamangu mdogo akinipigia simu siku hiyo, akaniambia, "Njoo kuna hospitali moja ya China wanakucheki nini?" Nilipoenda kule, walichoniambia tu kuna tatizo lingine lolote ila tumbo lote linanidoga. Sasa nimetokana na nini sijui. Basi na wale walinipatia dawa ile, na ile dawa nilipoianza tu iliendelea kurejeshwa nikapona kabisa. Kwa hiyo nilimsifu Bwana, lakini niliona tu ya kwamba Mungu aliniokoa. Huo ulikuwa ushuhuda wangu wa kwanza. Lakini ushuhuda wa pili ni ushuhuda ambao ninashuhudia kwamba hakuna jambo ambalo linamshika Mungu. Wakati mume wangu alipoondoka, alipohamishwa Dodoma, aliniuliza, "Tunaenda wote au unabaki?" Na mimi nimeajiriwa misheni na ofisi. Na yeye anachoenda ni kazi. Nikamwambia siwezi kujibu kazi moja nitamuuliza. Nikaamka wakati wa usiku manane nikamwambia Mungu, niende na mume wangu au nibaki? Sauti ya Mungu ikaniambia baki, atarudi. Na mimi nikaamini katika hilo. Niliamini katika hilo, lakini kuna chungu sana sikuwahi kutengana na mume wangu. Basi nikafikiria Mungu aliponiambia ya kwamba baki, atarudi muda mfupi tu. Na mimi kwa akili zangu za kibinadamu nilikuwa naendelea kupambana, nalia kupambana sana kwamba arudi, lakini ilichukua muda. Kila inapochukua muda narudi tena kwenye magoti. Ninapenda kuomba usiku wa maneno, namuuliza tena Mungu, uliniambia atarudi, mbona harudi? Sauti inanijia kwa kutaja jina langu, Rehema, atarudi. Ninaendelea kuamini katika lile, na watu wengi tena naye atarudi. Basi nikakaa, hatimaye akapata nafasi ambayo akapata sehemu ambayo ina nafasi hapa Dar es Salaam. Alipopata wakamuita hapa, lakini walipomuita wakamwambia nafasi iliyokuwa hapa imeshachukuliwa, ila nafasi zetu ziko Arusha na Tabora. Kwa hiyo kati ya hizo, kati ya Arusha na Tabora, alafu ikipatikana nafasi hapa tutakuita tena. Bado nilisikia machungu kwa sababu nilikuwa nimefurahi kiasi kikubwa mno. Kiasi kikubwa, na nilikuja kukaa takriban wiki mbili hivi. Nikawa nimesikia machungu sana. Basi akachagua kwenda Arusha, na Arusha ni mbali hapa kazi. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa mimi ndio nikiwa naenda Arusha. Lakini Mungu alichokitenda kituko cha ajabu. Siku moja nikaamka tena usiku wa manane, nikamwambia Mungu, ninaomba mambo haya mawili kwako. Kama mume wangu ni mapenzi yako aendelee kukaa huko, basi aendelee kukaa. Lakini kama sio mapenzi yako, ninaomba sasa arudi mara moja. Hilo ombi Mungu alinijibu mara siku hiyo hiyo. Kesho yake nilijamka kumuuliza, "Hivi unasema familia yako iko Dar es Salaam?" Ndio iko Dar es Salaam. Yaani anaenda kama ushuhuda fulani hivi. Basi kama iko Dar es Salaam kuna nafasi yako, kuna mtu ambaye nitampa ikabe afu nifanyie mpango wewe Dar es Salaam. Hiyo ushangae kitu cha ajabu sana. Yaani ni majibu ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka hapa ninaposema ameshakabidhiwa barua ya kuja Dar es Salaam. Kwa kweli hili nilitamani wakati tuko pamoja ili tumtolee Mungu sadaka. Lakini kwa sababu mzee kanisa alisema kama uko mwenye ushuhuda, akasema ni kwa nini amesema hivyo? Ngoja tushuhudie. Hakika Mungu anajibu maombi. Haleluya. Nasemaje kwa ushuhuda huo wa kunenepesha mifupa? Ya Mungu akubariki sana kwa Mungu na kutia moyo tunaposikia shuhuda za namna Mungu anavyojibu maombi. Ni maombi sasa wale watu wawili
milioni hapo mara moja kwa ajili ya maombi, na wale tunaoweza tunatamani tupate kidogo na kidogo. Jioni tu hapa mbele, wakati maombi yanatolewa, tuwe pamoja hapa. Amen. Wale wanaoweza, wale ambao mmeishi mnaweza kupata kuhimiza. Mungu kwa ajili ya nchi yetu na tuombe amani iendelee kudumu ili tupate nafasi ya kuendelea kuabudu. Na kikubwa zaidi, Mungu aendelee kutulinda tunapokuwa katika siku hizi za mwisho. Neno kwanza Baba tumalizie. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine ya saba. Inakupendeza wewe Mungu wetu, sisi tunakutana mahali hapa. Baba, tunashukuru kwa ulinzi kwa siku zote zilizopita. Tunasema asante Baba, maana tunakutana tena binti na muda wako. Tunakuja tena kukushukuru. Tunasema Mungu, asante kwa yaliyopita na kwa kutuwezesha kusimama. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, tunaleta taifa letu mbele yako. Baba, tunaomba utuletee watoto wako. Hatuwezi kusimama kujipigania, hatuwezi kusimama kunyamazisha kelele za mwovu, bali wewe peke yako Mungu ndiye unaweza kuanzisha amani. Maana Baba, kwako vyote vinawezekana na tunashirikiana. Mungu wetu, tunakuja mbele zako ili tunahitaji msaada wako katika wakati huu tulioni. Tunahitaji Mungu utuongoze, usimame nasi usituache. Baba, uliowaokoa wana wa Israeli, sisi leo tunaendelea tunaomba utuokoe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasamehe familia zetu na ndugu zetu popote walipo wale marafiki zetu na jamaa zetu wote, Tanzania kwa ujumla, tupatie Baba yako takatifu. Mungu wetu, mbele yetu msaada. Watoto wako kwa imani wamekuja kuonyesha huduma yao kuuliza karatasi ya maneno kutoka ndani ya moyo wao. Baba, tunaomba kusema hayo na sasa Mungu na wale shida mbalimbali kwa mfano. Baba, hapa kwa wengine ni wagonjwa, wananyosha mkono wako wa Mungu ili atakapotoka hapa aseme hakika itakosa leo ilikuwa ni makosa tofauti katika maisha. Baba, umesimama kwa wengine wamevunjika mioyo kwa ufariji. Kuna wengine Baba wana matatizo mengi, hawana msaada ila wewe peke yako. Mungu, tunasema kwa wao watembee kwa sawa kabisa. Nasema asante Mungu, maana unazidi bila kanisa lako. Salama, Baba, asante kwa ajili ya hilo. Kulikuwa kuna uwezekano wa watu kuja hapa shetani kutukia fulani ya watu kuharibu wazazi, lakini Mungu umeilinda na kusikia salama kwa kusaidia. Nasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Amen. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya sabato hii ya leo. Asante Bwana kwa ulinzi ambao unaendelea katika maisha yetu. Na leo umeruhusu tuje tukaabudu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Bwana hata maana katika changamoto zote hizi umeruhusu tuje tusimame mbele yako, tunazidi kurudisha sifa na utukufu kwako. Sasa Bwana, katika siku ya leo tunakuja
uonekane kwa washiriki mmoja mmoja katika kanisa hili. Bwana, tunaomba katika changamoto zote hizi tunazopita, kanisa lako la Uhuru kalipe amani tukayo mbinguni. Tusaidie Bwana, tutambue kwamba katika changamoto hizi bado unasimama upande wetu. Tunazidi kuiweka mikononi mwako nchi yetu ya Tanzania Bwana. Tunaomba amani itokayo kwako kazidi kutawala. Zaidi sana Bwana, yote haya yakatokee ili Bwana injili yako kazidi kuhubiriwa katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana, watu wako umeleta maombi mbalimbali. Kuna wengine wana maombi mioyoni mwako wanazidi kukulilia. Lakini kuna wengine ambao Bwana wamechukua hatua ya kuandika karatasi na kuleta katika boksi lililoko mbele yetu Bwana. Wewe ujuaye kusoma ndani ya mioyo yetu, kwamba Bwana tukutane na haja ya kila mmoja wetu. Ili tutakapotoka hapa wote tukatoke na furaha kujua kwamba tumekutana na wewe Mungu. Tunakushukuru Mungu, maana tunajua umeyapokea maombi yetu na utatenda kwa kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba katika jina lako Yesu. Amen. Amen. Asante Yesu. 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 Bwana ni wema wakati wote. Tunakaribia kusimama tunapoimba wimbo wetu 15 kidogo. Kitabu kikubwa namba 289. Tusimama wote kidogo. Nena roho ni Yesu. Nena roho ni Yesu.
akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na hivi ndivyo wasema. Fungu namba 13. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakuja mbele yako Bwana, tunakuja kwa kila namna, kwa kila shida, kwa kila chozi, kwa kila huzuni, kwa kila mafikirio. Mungu wetu uliye mbinguni, unajua shida yetu sisi wanadamu, unajua shida yetu kwa kuziba sababu. Bwana, hebu kila mmoja wetu anene naye sasa na wetu yake, ukatimize yale yote ambayo anaweza kuyapata katika maisha yake. Mungu wetu uwasaidie tunao wagonjwa ndani ya kanisa, tunao wagonjwa nje ya kanisa. Bwana, unapokuwa unatenda unanena katika maisha yetu Bwana, uwafikie wote ndugu zetu unaokuwa nao katika maisha yetu ya kila siku. Bwana, naleta ombi Bwana katika taifa letu. Bwana, tumetendea sasa mapenzi yako. Tumekuja na tumepona katika hayo yaliyotendeka, lakini Bwana kwa neema yako umetuamsha na kutupeleka katika ibada yako takatifu. Naamini Bwana unaenda kutulinda na ambao bado hawajafika hapa pia kanisani. Mungu wetu pia wajaze roho yako mtakatifu. Mungu wetu naamini yote utatenda, lakini Bwana tutatamka sala yako ya kitabuni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe usitie na kitabuni, bali tuokoe na movu. Kwa ufalme wako na nguvu hata milele. Amen. Sikia
Tusikilize somo la zaka na sadaka. Somo letu linasema hebu ile roho irudi. Hebu ile roho irudi. Katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 fungu la 4. Fungu linasema wakituomba sana pamoja na kusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili na kuwahudumia watakatifu. Mtume Paulo anasema ya kwamba waumini wa Makedonia hawakuwa katika hali nzuri ya kiuchumi. Walikuwa maskini, lakini licha ya hali hiyo walitaka kushiriki katika kutoa ili kusaidia ndugu zao kule Yerusalemu. Kwenye kisa hiki jambo linalojitokeza ni kwamba waumini walisihi na kuomba ili wapate fursa ya kutoa. Hili sio jambo la kawaida leo. Mtu fulani aliwahi kumuuliza, "Mchungaji, hivi bado wapo watu kama wa Makedonia wanaosihi na kuomba wachungaji wao au washiriki wenzao kwa ajili ya fursa ya kutoa?" Mchungaji akajibu akasema, "Wapo." Yule mtu akasisitiza kwamba tangu alipojiunga na kanisa alikuwa hajawahi kuonana na mtu akifanya hilo. Ikiwa wa Makedonia waliomba na kumsihi Paulo ili waruhusiwe kutoa kwa sababu ya hali mbaya waliokuwa wamesikia ndugu zao walikuwa wakikabiliana nayo kule Yerusalemu, je, sisi pia hatuwezi kutiwa moyo na roho ya namna hiyo? Leo tunao kaka na dada sehemu mbalimbali za duniani wanaokufa bila kusikia juu ya Yesu. Tunadumu kuweka wazi kwa habari ya watu wanaoathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa, ugomvi na zama zingine nyingi. Tunaitikiaje hili na namna hiyo? Wa Makedonia wangefanyaje kama wangekuwa hai leo? Ili ni swali la kujiuliza. Hebu na tuombe kwa ajili ya uamsho wa roho ya Kimakedonia. Itutie moyo kusaidia karibu ndugu wenye hali mbaya. Hebu ile roho itujie ili tupate kutoa kwa ajili ya kuimaliza kazi ya Mungu na tuweze kwenda mbali. Swali linauliza, Wamakedonia wangefanyaje kama wangekuwa hai leo? Wito, tunapotoa zaka na sadaka, inaomba kwamba kila mmoja wetu aombe kuwa na roho ya Wamakedonia. Tuombe kwa ajili ya zaka na sadaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee aliyotupatia. Asante sana kwa baraka uliyotupatia kwa wiki hii nzima. Tunapokuja kutoa matoleo haya kwa wako mtakatifu katuongoze ili kile ambacho tutakitoa basi kikae baraka katika maisha yetu. Lakini kwa namna moja ama nyingine kuna yule ambaye hajaweza kufanikiwa kutoa siku hii ya leo, baraka zako zikambatane naye ili isipate kuja moja kwa kutoa ile sadaka. Naomba wewe mahali hapa zidi kutupewa kwa wako mtakatifu katuongoze. Naomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu naye
karibu itaangamizwa. Tafuta ufalme wa Mungu na ng'ang'ania wokovu wako. Sikiliza ewe mwenzangu, sauti ya Yesu yabisha. Moyoni mwako umfungulie atawale maisha yako. Usisumbuke na dunia, karibu itaangamizwa. Tafuta ufalme wa Mungu na ng'ang'ania wokovu wako. Ni jambo moja tafakari, upendo wa agape. Mungu kumtoa mwanae ndo pekee atukomboe, ili tusikose uzima. Ni jambo moja tafakari, upendo wa agape. Mungu kumtoa mwanae ndo pekee atukomboe, ili tusikose uzima. Ni jambo moja tafakari, upendo wa agape. Mungu kumtoa mwanae ndo pekee atukomboe, ili tusikose uzima. Amina. Baba Mungu mwenye enzi, wastahili heshima zote. Umeketi mahali palipo juu sana, umetukuka. Fadhili zako ni za milele, rehema zako hazina mwisho. Wastahili heshima Mungu wetu. Baba Mungu mwenye enzi, wastahili heshima zote. Umeketi mahali palipo juu sana, umetukuka. Fadhili zako ni za milele, rehema zako hazina mwisho. Wastahili heshima Mungu wetu. Mbinguni na duniani unatawala, ewe Mungu. Hakuna mamlaka ya kukupinga, ewe Mungu. Ewe Bwana, umetukuka. Umestahili peke yako, hakuna wa kuabudiwa ila wewe tu. Wastahili milele. Mbinguni na duniani unatawala, ewe Mungu. Hakuna mamlaka ya kukupinga, ewe Mungu.
Bwana naja jinsi nilivyo, nipokee naja kwako Bwana, nimechoshwa na ya dunia, Yesu nipokee. Bwana naja jinsi nilivyo, nipokee naja kwako Bwana, nimechoshwa na ya dunia, Yesu nipokee. Nimechoshwa na ya dunia, Yesu nipokee. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Najua nimekukosea, moyoni mwangu mimi najuta, ni mchafu lakini naja nioshe kwa hisopo. Najua nimekukosea, moyoni mwangu mimi najuta, ni mchafu lakini naja nioshe kwa hisopo. Ni mchafu lakini naja nioshe kwa hisopo. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu, naja jinsi nilivyo, nimechoka, nipokee, nipokee zizini mwako. Nimetanga mbali nawe Yesu wangu,
Yesu Mwokozi, shida zangu zitanyamaza. Kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Nitamwambia yanayokera, ni mwenye pendo na rafiki. Nikimwambia taniokoa, atamaliza shida zangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Dunia inaponishawishi nikuacheni fanye dhambi, nitamwambia nisaidie, mimi ni mshindi siku zote. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Haleluya. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetekewa. Nyimbo zimeimbwa mpaka akili inatekewa na hata nafikiria nianze hapa, lakini niseme Bwana awabariki sana. Roho zote zimeimbwa vizuri sana, zikimsifu Mungu, hata kama tusingehubiri ingekuwa yatosha. Haleluya. Hata tusingetamka maneno mengine, maneno ya uhubiri ya nyimbo yakutosha kuwa mahubiri siku ya leo. Katika Zaburi ile ya 124 na fungu la kwanza anasema, kama si Bwana aliyetusaidia, Israeli aseme sasa. Sasa anasema kama si Bwana aliyetusaidia,
Ndugurume na tuseme sasa. Ninatamka maneno haya kwa sababu dunia, nchi ya Tanzania imeingia katika vita vya kisiasa kwa mara ya kwanza tangu ulimwengu kuumbwa. Kwa mara ya ngapi? Ya kwanza. Lakini tumeuona mkono wa Bwana ukisaidia watu. Tena niwaambie, tarehe 29 nilikuwa mzee wa zamu wa kanisa. Nilitamani kuja hapa. Tena nikasema kwa sababu nikupiga kura tu mapema nitakuwa kanisani. Na kwa ya Mbuni walikuwa wakifanya mazoezi ya nyimbo siku hiyo. Na nikasema mimi ni mzee wa zamu pia nitawahi kuendesha kikao cha masa wa kanisa. Lakini sikufanikiwa. Bwana atubariki sana. Wapendwa wa kanisa la Mbuni, tunafikia mwisho wa mwaka 2029. Tunakwenda mwisho wa mwaka 2025 na kanisa la Mbuni kwa pamoja, kanisa la Mbuni, viongozi wa kanisa, washirika wa kanisa, baraza la kanisa na wote tunao kila sababu ya kumwambia Bwana asante kwa sababu amekuwa pamoja nasi. Niwaombe wazee wa kanisa walio kanisani wasimame. Wazee simameni kidogo. Wazee wa kanisa simameni, miongoni washirika wa kujeni mkono. Maafisa wa kanisa na wasimame kidogo, pamoja na wazee kujeni mkono. Maafisa wa kanisa waliopo simameni. Maafisa wa kanisa kumbe. Sana sana. Baraza la kanisa simama, baraza la kanisa simama, simameni. Punga mkono kidogo. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, tusingefikia tarehe za karibu na kumaliza wakati huu. Washirika wa kanisa nao wamefanya mambo mengi makubwa ya ujenzi wa kanisa, lakini mambo makubwa ya kuongoa roho, mambo makubwa ambayo yanaleta utukufu wa Mungu wetu. Lakini waambie kitu, katika kufanikisha mambo kuna kusuguana, kuna kupishana kauli, kuna kupelekana pembeni. Tunapofikia mwisho wa mwaka sasa, mimi nisimame tu kwa niaba ya wazee wa kanisa na baraza la kanisa na watu wengine, kuna mahali katika kunena tukapishana kauli, sauti zikapishana, tulikuwa katika kufanya kazi ya Bwana. Tusamehe. Haleluya. Tusamehe, tulikuwa tunafanya kazi ya Bwana. Inawezekana mzee katika usimamizi wa Sabato nikanena maneno yanayoumiza. Katika kusimamia kwaya nikanena maneno ambayo wengine wameumia. Sasa ni wakati wa kusameheana na kurudi kwa Bwana na kujirudisha kwa unyenyekevu, ili Bwana wa majeshi aendelee kutuongoza kwa kipindi kingine kinachofuata. Somo langu la leo nimelipa kichwa cha habari kinachosema upendo wa kweli na msamaha wa kweli. Upendo wa kweli na msamaha wa kweli. Tuombe. Baba wema, Baba uishie mahali pa juu sana mbinguni, jina lako litukuzwe mbele zote. Wakati umefika ili wewe uinuliwe sasa katika kanisa la Mbuni. Tunakualika utamalaki na utawala. Tawala ndimi na fikira, tawala mioyo, maneno yatakaonenwa mchana wa leo yakaleta wokovu katika maisha yetu, yatusaidie katika safari ya kuelekea katika Kanani ya mbinguni, na hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amen. Tutaanza na somo la upendo. Upendo ni kitu gani? Nimepata majibu matatu kwa kufundisha kwa upendo. Jambo la kwanza, akaniambia
Upendo wa kweli, upendo wa kweli maana yake ni nini? Anasema maana yake ni kweli ya kutoka moyoni. Huyo ni msemaji wa kwanza. Wa pili akasema upendo wa kweli ni ule unaoleta utukufu kwa Mungu. Na tafsiri yake ikasema upendo wa kweli ni kujitoa kikamilifu kwa ukarimu, rehema, huruma, fadhili na subira kwa ajili ya mwingine. Lakini na nyingine ikasema upendo wa kweli ni hamu ya kweli ya kuona mwenzako anastawi. Kitabu cha waraka wa 3 Yohana sura ya 2, waraka wa 3 Yohana sura ya 1 mstari 2 sura. Maandiko matakatifu yanasema, ndio mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Na kuwa na afya. Wapendwa, kama kanisa la Uruni tungeombeana wote mafanikio na kupendana, mambo yetu yalikuwa mbali. Mungu ametuongoza sana. Na baada ya kutoa hizo tafsiri za upendo, nitakwenda kwa haraka sana kwa mambo ambayo nimeyaita faida 10 za upendo. Kama una karatasi na kalamu, andika. Ni mambo mazuri ambayo yatakusaidia katika maisha yako, maisha ya kiroho na maisha ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Siku ya Jumatano katika ibada tulijifunza habari ya upendo, lakini tulijifunza upendo ambao tunasema upendo ambao ni wa Mungu. Leo nataka kujifunza upendo wa mwanadamu. Tunaita horizontal, ile ya kwenda juu ya Mungu. Leo tuache kidogo tujifunze upendo wa ndani wa kwetu wenyewe, na yako mafungu yatakayoongoza kujua upendo halisi katika maisha. Tukijua hayo, maisha yetu yatakwenda vizuri sana. Ni kwa nini inanipasa kupenda? Anasema ninapenda kwa sababu ninapenda kwa sababu upendo unaweza kutuokoa. Upendo unaweza kutuokoa kutoka dhambini. Nimeokolewa kutoka dhambini kwa sababu ya upendo. Tutakuta 4. Msomaji twende kwa haraka mafungu mengi kidogo, lakini ina maana sana. Tito 3:4 anasema, ndio, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Yes, tuliokolewa kwa upendo. Tunapenda sana vipi? Andika tu mafunzo kujifunza hiyo kitu. Namba 2, tunakuwa kwa sababu gani tunakuwa upendo? Anasema tunakuwa na upendo kwa sababu tumemjua Mungu. Waraka wa Yohana 4:7 mpaka 8. Anasema, ndio, wapenzi na mpendane. Wapenzi tupendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu. Kwa sababu pendo linatoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Naye anamjua. Wote tuliokuwa ndani ni watoto wa Mungu, tunamjua Mungu, tumezaliwa na Mungu, tunapaswa kupendana. Hiyo ni kauli ya Yesu mwenyewe. Yatupaswa nini? Kupendana. Tukipendana tutachukulia na mizigo. Na tukipendana tutasameheana maovu. Tukipendana tutasaidiana, kila jambo litaenda kama ambavyo Mungu anapenda. Namba 3, kwa nini upendo? Upendo husitiri wingi wa dhambi. Andika waraka wa kwanza Petro 4:8. Somaji somo. Anasema, ndio, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Zaidi ya yote tuwe na juhudi nyingi katika nini? Kupendana. Endelea. Kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Kwa sababu upendano husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Hata kama una dhambi kiasi gani, kama una upendo na wenzio, unaweza kufanya mtu ovu kama unampenda. Upendo utasitiri wingi wa dhambi. Kwa nini tupendane? Namba 4, upendo utupa ujasiri siku ya hukumu. Ujasiri siku ya hukumu. Soma kitabu cha waraka wa Yohana 4:17. Anasema, ndio, katika hili pendo ukamilishwa kwetu. Katika hili pendo ukamilishwa kwetu,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Kila aliyempenda Baba, kila aliye na pendo ndani yake ana ujasiri siku ya hukumu. Hawezi kuogopa siku ya hukumu, kwa sababu anayehukumu ni Kristo Yesu, na yeye ana upendo wa Yesu ndani ya moyo wake. Haleluya. Namba 5, upendo hufadhili. Waraka wa kwanza Yohana 3:17-18. Anasema, ndio, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Upendo wa Mungu wakaaje ndani ya huyo? Ina maana Mungu hana upendo. Yaani wewe unaimba, tunaingia katika mlango huu, tunaenenda Sayuni, lakini unakuta wahitaji unawapita njiani, unajifanya wa upendo, lakini nasema mtu wa namna hiyo upendo haumo ndani yake. Namba 6, upendo husamehe. Upendo husamehe. Wakolosai 3:13-14. Anasema, ndio, mkichukuliana na kusameheana. Chukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Endelea. Zaidi ya hayo yote, ndio, ipigeni upendo. Ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo ni kifungo cha ukamilifu. Hata kama mtu anakusekesha, kama upendo uko ndani yake, lazima utatafuta namna ya kushuka na kusamehe. Namba 7, uvumiliane. Upendo uvumilia. Upendo unaleta kuvumiliana. Kwa kwanza wa kwanza 13:4-8. Soma haraka. Anasema, upendo huvumilia, upendo unavumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yaliyo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Haleluya kanisa. Haleluya. Wangapi ambao wanashindwa kusameheana kwa sababu upendo umepungua? Anasema upendo haujivuni, upendo hautakabari, upendo una uvumilivu, upendo hauangalii mambo yake mwenyewe. Yaani katika mambo yote upendo unazidi mambo mengine yote. Ukiwa na aina hiyo ya upendo, nduguuni, ukawa na upendo ambao tunasoma leo, ukatoka ndani ya mioyo yetu, upendo ndani ya mioyo yetu, tunaweza kufanya mambo makubwa, mambo ya pekee kuliko ambayo yanafanyika sasa, kwa sababu Bwana atatangulia na atatuongoza kufanya mambo makubwa. Tukifikia hatua ya kuvumiliana, unajua hakuna jambo gumu kama kuvumiliana. Ni kiongozi wa kanisa alitamka maneno, na maneno yalitamkwa kanisani kwa lengo zuri tu la kujenga kanisa, kwa lengo zuri tu la kuimarisha kwaya, kwa lengo zuri tu la kufanya tujenge kanisa, kwa lengo zuri tu la kufanya tuwe na umoja na ushirikiano. Lakini neno likawa tofauti na sikio lako, alafu kakosa hii namba 7 ya upendo, inasema kuvumilia. Ukaliweka katika akili zako, litakutesa katika maisha yako. Akafika katika somo la msamaha kupenda kidogo kamili, utaona namna ambavyo kitu kinachotoka katika moyo inavyotesa, litakutesa. Namba 1 ni kunyima uzima wa milele, lakini namba 2 litakunyima raha katika ulimwengu huu hapa.
Yaani naingia katika mlango ule, alafu nikiona sura ya rafiki yangu hapa, nikiona tu sura ya Malabe, nasikia kitu moyoni pana. Nimekutana na shetani kidogo, nasikia. Kuna watu ambao katika kanisa wamekuwa na masengenyo, wakasema watu tofauti. Katika kanisa moja, baba na mama kwa nyumbani, wana watoto wadogo, wamekaa, wanaongea, wanasema Masanja ni shetani. Nini Masanja ni shetani? Shetani kwa kanisa. Ile sio nini shetani? Hamna kitu, watoto wanao kichwani. Na wanasema Masanja ni shetani. Siku moja baba na mama wako chumbani, watoto wako sebuleni wanacheza, mzee Masanja anafanya administration katika nyumba hiyo. Odi, wanasema karibu. Mtoto tukulia hivi, akarudi ndani ya nyumba shetani. Shetani amekuja vibaya. Ndio mtoto mmoja akakimbia, shetani yupe yule wakati. Watoto waanza kuharuka. Mzee akasikia baba shetani fanya nini? Amekuja. Leo sobaenda fanya position kwa nikae zake. Hakurudia mlangoni, akaingia. Watoto wakakimbia mpaka kwa baba na mama wanaambia, shetani amekuja. Shetani yuko wapi? Mzee yule. Au kashaka. Wanatoka. Wanamkuta ni mzee Masanja. Shetani. Alafu walipotoka sasa wakakaa pale na watoto wamekaa, mzee akafungua kitabu cha Mungu wakaenda. Watoto sasa wanakuchukulia kwa. Alafu akawaambiaje? Akaambia watoto njoo tusiogope, mimi ni shetani. Shetani mzuri wa jadi, neno la Mungu sio. Wazazi wakashangaa. Akaendesha somo kumaliza na watoto wake, na alipomaliza baba amenyamaza kimya. Baba akamwambia mzee, watoto ni waajabu, wamepoteza shetani. Akaambia ndio, lakini jambo la kawaida tu, watoto ndivyo walivyo. Wamefananisha na picha fulani nzuri kwa kufikia maisha. Akapotezea. Akakuwa shetani. Shetani. Yaani tunamuona kiongozi wa kanisa kwa sababu anataka kuongoza kanisa, kwa sababu anafanya mafundisho fulani, tunamfananisha na shetani. Wapendwa, kama kuna mahali miaka mitatu ya uongozi wa kanisa, miaka miwili mpaka mmoja, wazee wa kanisa tayari wa kiroho, mzee Benda, nimemuona na mzee Isaya William, mzee Chero Kilamani, kuna mahali shemasi mkuu akina viongozi wengine wa kanisa, kama kuna mahali tumekwenda tofauti, kwa sababu tuko katika upendo wa Kristo, upendo ambao unarudisha. Tusiwe shetani. Haleluya. Tusiseme shetani hilo, na tuseme kwa Mungu na tuombeane na upendo udumu, ili tuingie katika ile Kanaani ya mbinguni. Namba 8 anasema upendo una nguvu za kuvuta watu kwa Mungu. Tito 2:7-8. Upendo una nguvu ya kuvuta watu kwa Mungu. Soma Tito 7:8. Sema ndio, katika mambo yote ukionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi, ndio ustahilivu. Utakapoonyesha matendo mema, ukaonyesha upendo wa pekee, watu watavutiwa na upendo wako, watavutiwa na mwenendo, watavutiwa na tabia yako, na baadaye wataenda kumuona Kristo. Sema sana usamehe, nimetumia jina lako, sio kwa nia mbaya. Namba 9 anasema upendo hutupilia mbali hofu. Kuna watu wanaishi na hofu, lakini kwa upendo halisi unatupilia mbali hofu. Waraka wa kwanza Yohana 4:18-20. Some waraka wa kwanza Yohana 4, waraka wa kwanza Yohana 4 fungu la kwanza na 18-20. 18-20. Anasema ndio, katika pendo hamna hofu. Katika pendo hamna hofu. hakuna hofu.
kuitupa nje hofu. Ndio. Kwa maana hofu ina adabu. Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Tushakuwa na pendo, upendo wa Bwana, tukapendana sisi kwa sisi, basi hata hofu ya kimaisha, hofu ya jambo lolote linatoweka. Namba 10 na ya mwisho katika quotation zangu za upendo. Upendo ni tunda la kwanza la Roho, wa Galatia 5:22. Soma. Galatia 5. Wagalatia 5:22. Anasema, ndio. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa hiyo mambo hayo ni tunda la Roho. Upendo unazalisha mambo ya kutosha ya kufanya ufae kutembea kifua mbele kuingia katika Kanaani ya mbinguni. Na wapendwa, jambo kubwa kuliko yote, mwanzilishi wa upendo ni Mungu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda. Sasa kama pendo ni la Kristo, mwanadamu alikosa upendo. Kama pendo linaanzishwa na Mungu na mimi nakuja kanisani kwa Mungu, kwa nini mimi nikosa upendo? Nikosa upendo mimi na ndugu yangu pale, upendo na mshiriki pale, upendo na mzangu pale, upendo na mkwaya mzangu pale. Kwa nini kijitu akosa upendo na kwaya ya wokovu? Kwa nini kukosa upendo na kwaya ya kijitu akosa upendo na kwa sauti ya mbinguni? Sauti ya mbinguni na kwaya sauti ya mbinguni. Kwa nini upendo unakosekana wapi? Tunakwenda wapi? Na tunakwenda mbinguni, na mwenye upendo ni Kristo, na sio upendo. Hayo yakiwa kwetu ni wasafiri, tunaelekea Kanaani ya mbinguni, na anasema tutakuwa na hofu kwa sababu tunamtumikia Baba aliye hai, ambaye anatuambia pendo natoka kwake. Pendo natoka kwa nani? Kwa Baba. Namba 2 ni msamaha. Tunakwenda haraka tu, msamaha ni pointi chache sana na tunafunga sasa hivi, usichoke. Msamaha, kusamehe. Ni nini maana ya msamaha? Namba 1 ni kuachilia kutoka moyoni na kusahau kabisa. Pointi namba 2 ni kuondoa uchungu wote ulioko katika mwili wako. Hiyo umesamehe. Ziko faida zaidi ya 10 za kusamehe, lakini leo kwa sababu tunarudisha na tamka zile 12. Ya kwanza, faida kubwa ya kwanza ya kusamehe, anasema tunasamehe kwa sababu ni amri na agizo. Haleluya! Amri na nini? Agizo la Bwana kwamba sameheaneni ninyi kwa nini. Na namba 2, tunasamehe ili tusamehewe sisi. Wapendwa, usiposamehe tukaliacha jambo la mwaka 2005 nikaenda 2006, lakini bado nilikuwa na ile 2020 na miaka ile bado nilikuwa ndani ya moyo. Nikakumbuka namna ambavyo tuliporozana tena kwa wakati fulani kwenye mikutano ya makambi, sikufuta. Somo la msamaha linasema kishakuwa na mambo kama hayo, unakwenda kuhatarisha maisha yako. Tunakwenda kuhatarisha maisha yako. Kwanza, tunakataa agizo la Bwana la kusameheana, lakini namba 2, kuingia kanisani bure kwa sababu hatutasamehewa dhambi zetu ambazo tumetenda, ambazo ni nyingi sana. Sasa tutapunguza faida za msamaha na kitu cha madhara ya msamaha kidogo, hapo somo letu. Madhara ya kutokusamehe. Namba 1, Mungu kutokujibu maombi yetu. Kitabu cha Zaburi 103:8. Katika kusoma ndio mesha Zaburi 103:8. Mungu hatajibu maombi yetu kama hatutawasamehe
wenzetu makosa. Lakini namba 2, usiposamehe kuleta magonjwa makubwa ya kiafya ya moyo. Na wakati natafuta somo hili nikaangalia ni magonjwa gani ambayo yanaletwa na kuweka kitu moyoni kwa muda mrefu bila kusamehe, nikaona ya kwamba anasema magonjwa ya moyo. Daktari huko, daktari kijana na daktari wengine Kinamuri, magonjwa ya moyo, pressure, vidonda vya tumbo, msongo wa maisha, kuchanganyikiwa, wakati mwingine mpaka kifo. Haleluya! Yaani nilivyomkasirikia mzee Nchi kwa sababu ameniambia sikuongoza vizuri shule ya Sabato, ikaniweka, ikaniumiza, ikaniletea shida, ikanitesa, ikanifikiria kila siku, ikanipa vidonda vya tumbo, ikanipa msongo, ikanipa pressure, ikanipa tabu nyingi, na hatimaye ninakwenda kufa. Afu nikifa ninakufa kiburu. Haleluya! Na kwa nini kiburu? Maana nataka kufukiwa na kufa kwa kutokusamehe, sio uzima wa milele. Tuseme no kwa kutokusamehe mtawa. Haleluya! Kanisa tuseme no kwa kutokusamehe. Yaani tuwe na moyo wa kusamehe ili tuepuke magonjwa, tuepuke shida, ili tuone uzima wa milele na Bwana atupatie neema yake. Lakini pamoja na magonjwa hujenga uadui wa jamii, haswa jamii inayozunguka. Ukawa na mambo ya kusamehe, jamii inayokuzunguka, utakuwa na maadui wengi sana. Sasa huyu mzee huyu anafanya tu sababu, lakini huyu anake kusamehe jambo. Yaani kikuku cha jirani kilichomwaga mboga kwa kajuzi, ndio ndio msalimi tena. Maana kuku wake anamwaga mboga zangu jioni jikoni na nikalala na njaa. Mambo madogo ambayo yanaweza kutunyima uzima wa milele. Namba 4, kutokusamehe ni mbinu kuu ya shetani. Nisikize wakati, mbinu kuu ya shetani ambayo anaitumia ili kuwanasa watu wa Mungu kwa urahisi katika maisha. Haleluya! Yaani usiposamehe umempa shetani mlango wazi kabisa, wazi wa kufanya kazi na wewe katika maisha yako. Maana hakusamehe, yeye shetani anakutumia kuchonganisha na watu wengi. Maana kusamehe kanisa zima tunachonganishwa nao, na tunamkuja kusamehe kila anayeonekana ana maneno mawili matatu anakutafuta wewe, kila anayekuombea kake anakupa, unajaza kwenye moyo, unajaza kwa kusamehe, utaiona mbingu kwako. Tusamehe ili tuweze kuiona mbingu. La 5 na la mwisho, anasema kutokusamehe ni lango kubwa sana la mapepo kuingia mtu kirahisi. Mtu asiyesamehe ana chuki na watu wengi, ana kiburi cha kutosha, ana msongo, ana magonjwa ya moyo, ana mambo na mapepo yanaweka hapo. Hata kiondoshwa na msongo wa maisha wanasema, hata kiondoshwa na ugonjwa wa moyo wanasema mapepo yamekuwa mengi. Maana ana mengi ameyaweka moyoni. Ana jambo la kiroho huko, analabia na kwenda, analia na kujenzi, analia na shema siku, analamshiriki mwenzake, analamtu fulani, anakule mtaani kwenye kikoba, anakule kazini, yote kichwa kimoja inapata moto. Alafu unaongea peke yako, anasema ana mapepo, kumbe ana msongo. Unapata kichwa, anasema amepata kichwa, kumbe ni msongo. Tutakapoyafuta na kuyapunguza, neema ya Bwana itakuwa pamoja nasi na tutakuwa tumepunguza msongo na maisha makubwa sana. Anasema mwisho, suluhisho kubwa kabisa la kuwa na msamaha ni kumtazama Yesu katika msalaba wa Kalvari. Haleluya! Kitabu cha Luka 23 fungu la 34 nisomee mara moja, tutakwenda mwisho. Luka 23:34, kumtazama Yesu katika msalaba wa Kalvari.
Yesu wakamchukua, wakamvua nguo wakiwa uchi, wakapiga mate, wakapiga mijeledi, wakavalisha taji ya miiba, lakini maneno yake ya mwisho anamwambia Baba, hao wasamehe tena bure, kwa sababu hajua tena. Yaani watu wanakuchapa kusema hajua tena, wanashika na mikono yao, anakutembea na mate. Mimi ningekuamini kabla Baba kwa hukumu sasa hivi watu wote. Yeye anasema wasamehe kwa sababu kwa nini? Hawajui wanatenda. Msoma hivi. Anasema, ndio Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndio basi natosha. Hawajui watendalo. Mchana na asubuhi ya leo, maneno ya Yesu, hawajui watendalo, yakae katika akili zetu. Kama ni kuuzana na mtu yote ndani ya kanisa, tunakwenda kumaliza muda wa uongozi na kwenda kuchagua viongozi walio wapo. Kusema kama alikosea hakufuata dhambi. Haleluya. Samehe bure, sema hakujua tena. Fungu la mwisho Wakolosai 3:13-14. Wakolosai 3:13-14 tusomee. Wakolosai 3:13-14. Anasema, ndio mkichukuliana na kusameheana, kuchukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, ukiwa na sababu yote ya kulaumiana, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, fikiria ambavyo Mungu ametusamehe, vivyo nanyi zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, vivyo nasi tusameheane. Vivyo hivyo na ndio sasa tusameheana, ndipo anaposema mtifike nini? Upendo. Endelea. Anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, jivikeni upendo. Ndio kifungo cha ukamilifu. Ndicho kifungo cha ukamilifu. Mchana leo na kujivika upendo, kikombo cha ukamilifu. Lakini tusameheane kama Kristo alivyosamehe. Akasema hawajui watendalo. Tarehe 22 mwezi wa 11 itakuwa ni siku maalum ya kufunga na kuomba kwa ajili ya baraza cha uchaguzi, kwa ajili ya kuchagua watendakazi. Tunapofunga pamoja kuombea vurugu zokuwa katika nchi za siasa, tuombe sana ili Bwana achague watendakazi ambao wamewachagua yeye wapenda kuendeleza na kuongoza kanisa lake, kanisa la Mungu. Tarehe 29 tutachagua kibaraza kidogo. Tuombe Mungu atupe hekima na maarifa ya kutamka majina. Tusitamke tu kwa uzoefu kwa sababu fulani ashaikuongoza. Bwana akupe hekima utamke majina ya watu ambao watalipiki kazi ya Bwana katika mstari wa unyonga. Tarehe 29 na tarehe 30 tusugue magoti kibaraza kinapokaa ili Bwana aweke watendakazi ambao watafanya kazi yake isonge mbele. Alafu niwaambie kitu. Bwana anapowachagua, hata kama ukupenda, anapochaguliwa, sema amina au mkono. Usiseme huyo jamaa tena huyo hapana. Wamepiga magoti wakaomba wakapewa huyo. Bora ukumweke yule ambaye unataka. Bwana kuonyesha. Kwa tutakapofanya hayo, Bwana atakubariki sana. Sana, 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 sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana kuna ambao tayari nishawakwasa. Unisamehe. Na mimi sio ni roho ameniongoza kutafakari. Unisamehe kabisa. Kama kuna ambao tumewagusa ya kwanza, unisamehe kabisa kabla sijashuka katika mimbari. Unisamehe, lakini hivyo ambavyo nimeongozwa kutamka ili tuweze kuijenga kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Nena rohoni Bwana, nena kwa upole, nena kwangu kwa pendo, siache upendo. Tutakaponena kwa pole na kwa pendo,
Tupime fungu hilo ndio mwisho wa somo. Tupime neno la Roho fungu moja wakati tunapotoa wetu kama miongoni mwetu katika kanisa leo. Kuna mtu anasema kama si Bwana aliyepigania nisingesimama leo mbinguni, lakini anasema ninatamani na ndiyo tamaa yangu kujiunga na kanisa la Bwana siku za mwisho. Haya mabomu na sasa upigwa sio jambo la kawaida. Mnaweza kuona la kawaida tu kwa sababu mioyo imemfadhaati. Lakini Biblia inasema tukiona yanatokea haya tuchangamke, tuinue vichwa vyetu juu, kwa sababu uko wapi? Uko karibu sana nasi. Kristo karibu kurudi. Ndio maana Tanzania leo sasa ndio zamani imekuwa ya vita, na vikishaanza uombe sana ili pole, maana tutaendelea. Niwaulize kama kuna mtu anasema mimi sijajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini ninatamani kubatizwa na kujiunga na kanisa. Na mwingine anasema nilirudi nyuma, lakini nataka kuendeleza sasa mambo yangu upya na Bwana. Na mwingine anasema niko kwenye darasa la ubatizo, sasa naona nina haja ya kubatizwa. Kiongozi wa nyimbo anaongoza kuimba neno la Roho mmoja tu na chorus, tembea upite mbele, wazee wa ushirika. Niombe wazee wa kanisa wapite mbele, maana kwa na maombi ya pekee ya kujioni watu kwa Bwana siku ya leo. Neno Roho ni Yesu, nena kwa upole, simba utafakari maneno yako kwa pendo, uwatifu kwa roho ya upendo na upole, na atakushika unapofikia kwa tembea. Kama kuna mwingine tembea, njoo fanya maagano na Bwana, njoo fanya maagano na Bwana. Haleluya. Sauti ya wito inakuita wewe ambaye unafanya maagano na Bwana, na sauti kinyamaza utapoteza nafasi yako. Nafasi yako ni leo wala sio kesho. Wito wa pili katika mwaka mzima 2025, kuna mahali tumejikwaa tukaenda kinyume na mapenzi ya Bwana, na leo tunasema tunakaribia na mwisho wa kumaliza 2025, lakini dalili pia zinaonyesha pia tu karibu na kumaliza safari ya kuingia katika Kanaani ya mbinguni, na tunatamani kuendelea kudumu ndani ya Kristo Yesu. Tunaomba Bwana aendelee kupigania tena au upande wetu aweze kusamehe makosa tunapoanza 26 kesho kwa mwezi mmoja ujao, tuanze katika pendo lake. Tusimame. Haleluya. Basi wazee wa kanisa wamepita mbele kwa ajili ya kuweka watu. Wazee wa kanisa tunajua kuweka watu na kutamka roho ya msamaha na kusameheana, ili tunapoanza mwaka mwingine tuanze kwa neema ya Yesu.
niombe tu wazee wawili wanaweza kuwakilisha, kwa sababu muda unapisha sana. Mzee Kiangi na Mzee Masanja, lakini wakati wa kuweka kanisa wakfu, basi kumbukeni na waliotoa kwa ajili ya ubatizo na Bwana awabariki sana. Basi tupe macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, uliye muumbaji wetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kutuleta hekaluni mwako siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa maneno mazuri uliyotupatia kupitia kwa mtumishi wako Mzee Jelo Mbwambo. Katika sabato ya leo tumeisikia sauti yako. Umetufundisha habari ya upendo wa kweli. Umetufundisha habari ya msamaha wa kweli. Hebu Bwana ukatusaidie tukayaishi maneno haya. Wewe Mungu uliye pendo, ukatusaidie wote tukawe wenye upendo. Wewe Mungu uliye msamaha, ukatusaidie wote tukawe watu wenye msamaha. Ili Bwana tutakapoyatenda hayo, tukastahili kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Kama kuna mahali Bwana tumekukosea kwa kuwa watu ambao hatuna upendo, kama kuna mahali Bwana tumekukosea kwa kuwa watu ambao hatuna msamaha, ukatutengeneze kuanzia sasa. Ili Bwana kupitia kwa matengenezo hayo tutakayofanyia, tukastahili kuingia katika ufalme wako. Ni nani atakayeingia katika ufalme wako wakati moyo wake umejazwa na chuki? Ni nani atakayeingia katika ufalme wako wakati moyo wake umejazwa na kiburi? Ni nani atakayeingia katika ufalme wako wakati hana msamaha katika maisha yake? Jibu ni kwamba hayupo. Ukatusaidie kunyenyekea, ili Bwana tukaanze upya kuanzia sasa. Amen. Kama yuko mtu miongoni mwetu asaideni na mwenzake. Kama yuko mtu miongoni mwetu ana chuki na msafiri mwenzake wa kwenda mbinguni, anapoingia mlango huu anatamani atokee mlango ule. Bwana ukamsaidie akaishinde roho hiyo, maana hiyo ni roho ya shetani. Hayupo atakayeingia mbinguni mwenye chuki na ndugu yake. Somo hili hebu likatusaidie na likafanye kanisa la Buguruni likajazwe na upendo. Maana tutakapojaa upendo ndani yetu, huo ndio Ukristo wa kweli. Amen. Bariki sana mtumishi wako huyu kwa kuleta somo hili. Hebu mioyo iliyoumizwa ikapone kuanzia sasa. Mioyo iliyokata tamaa ikapone kuanzia sasa. Mioyo iliyojaa kiburi ikapone kuanzia sasa. Mioyo iliyopoteza mwelekeo ikabaki kuangalia mambo ya dunia hii badala ya kuangalia wewe uliye juu, ukainue juu kuanzia sasa. Watoto wako wamesikia wito na wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Naweka mikononi mwako, wabatize kwa Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Uwawekee wito wako wa mbinguni, ibilisi asipate nafasi katika maisha yao. Kuanzia sasa hawa ni watoto wako, ukawakumbatie katika mbawa zako. Muda utakapofika ubatizo, wakakiri wewe kuwa wewe na Mwokozi wa maisha yao kwa ubatizo wa maji mengi. Lakini watoto wako tumesimama kukushukuru kwa makuu uliyotutendea katika maisha haya. Tunapomaliza mwaka huu na hata matukio yaliyotokea katika nchi yetu, tunasema hakika wewe ni Ebeneza. Maana hata sasa umetusaidia. Tupiganie Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni mshindi siku zote. Miongoni mwa watoto wako walioko hekaluni leo, asiwepo hata mmoja atakayedhurika na hila za Mungu Shetani. Kama ambavyo umethibitisha kwenye mapito hayo magumu ya zile siku 7 za kukaa ndani, Mungu wa mbinguni, simama pamoja na watoto wako. Asiwepo hata mmoja atakayeingia katika shida kwa sababu ya hila za yule mwovu. Baba wa mafuta wako Mzee Kiangi anakwenda kuhitimisha maombi yetu sasa. Hebu Bwana, maombi yake na maombi niliyoyatoa kayaunganishe akawe kitu
moja kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru kwa pendo lako Yesu. Amen. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, mchana huu leo tunakushukuru sana kwa sababu wewe uliona kwetu. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa somo zuri ambalo mchana huu leo umependa tulipate kupitia mzee wa kanisa, Mzee Geoffrey Lameck. Maneno mawili ambayo yametamkwa katika kanisa hili siku ya leo. Watu wako tuwe na upendo. Watu wako tuwe na uwezo wa kusameheana. Watu wako tuweze kuchukuliana na mchana huu leo Mungu wetu. Kwa kanisa ameomba mambo mengi. Na hayo ndio mambo yetu. Lakini tunakuja kwako kwa unyenyekevu tukiomba kwamba utulinde na kumaliza. Mambo ni mengi sana ambayo yanatokea ambayo tuyafahamu. Tengenezee kinga ya mambo haya ambayo yanatokeza kipindi hiki. Tulinde tukapomaliza mwaka huu tukasifu. Lakini tunapomaliza mwaka huu wa Mungu wetu, kila mmoja aliyeko ndani ya kanisa letu leo akatafakari amefanya nini kwa ajili yako. Ameleta roho ngapi katika ufalme wako wa Mungu? Amewafikia watu wangapi ambao wanafahamu Mungu wetu? Tutakapovuka mwaka huu, tukaanza mwaka mwingine tukiwa na roho ya upendo, tukiwa na roho ya kusameheana pale tunapokoseana, ndipo tutakapoweza kufanya kazi yako. Mbele yetu wapo vijana ambao wamejitoa kwa ajili ya Kristo. Hawa wamekuja kwa ajili yako. Hawajaja kwa mzee wa kanisa, hawajaja kwa shemasi, hawajaja kujionyesha. Tangu sasa Mungu wetu tunakuomba wawatize kwa Roho wako. Siku ile watakapofika katika kisima cha maji mengi, ikawa tu ushuhuda kwamba wamekukiri wewe kama Mwokozi wa maisha yao. Tangu sasa andika majina yao katika kitabu cha uzima wa milele, kwa sababu ni ushuhuda kwamba wamekukiri wewe. Tunapoenda kumaliza mwaka huu, naomba kwa ajili ya watoto wetu. Wako watoto ambao wako shuleni, wako watoto ambao wanatarajia kufanya mitihani yao katika siku hizi za usoni. Wote tunakabidhi mikononi mwako. Darasa la 10, form 2, form 4 watakaofanya mtihani wao mbele yako, na tunakabidhi mikononi mwako. Watakapofanya mitihani yao wakafaulu, wakakusifu kwa sababu utakuwa wapendwa. Wako vijana kati yetu ambao wamechaguliwa kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali katika mwaka huu, na tunakabidhi mikononi mwako. Watakapokuwa katika masomo yao wetu, jinsi ulivyowasaidia huko nyuma katika madarasa ya chini,